Listen. Name Das on the track, nigga. Muziki imeenda. Oh, aiza. Naona shanga kumenyamaza. Noma sana. Mama mlianza kitambo nini? Atianza kitambo. Das unafaa kuwa nyuma hao huko katikati. So hii haki kaa hivi. Hii haki ishikane bado eh. Ah, yene. Tunaifanya for the culture, atuifanyi jua tunapapas. Time tafika manze just trust us, onji tunariska suckers. We live for a purpose, everyday is a living chapter. Tuma fans tunatry kuwa capture, tukingoja kupull up the rapture. Show. Tunaifanya for the culture, atuifanyi jua tunapapas. Time tafika manze just trust us, onji tunariska suckers. We live for a purpose, everyday is a living chapter. Tuma fans tunatry kuwa capture, tukingoja kupull up the rapture. Show. Tuna capture, recapture, tuko authentic bro, si indo ma manufacture. I didn't want to go past.
We live for a purpose. Every day is a living chapter. To my fans, not try to capture. To king go to pull up the rapture. Yo, Ali bad ni sisi. Hanging and go try wanna try kwa sisi. No si blame ka sisi. Ata maombe zifanye ukwe ka sisi. Nakumbuka kuna fala li try kutu cross. Ha, Sally go missing. Nakumbuka kuna fala li try kuino cross. Ha, Sally jisaliti. Yo, we live by the teachings. No face, no case, kumbe nika kupleaching. Kanifona tushiki. Kasi base tunabonga, yo atushiki. Tuafanya gamziki kila siku ya wiki. So kawa ni rupi tafute kwa wiki. Yo. Listen. Nim das on the track, nigga. Sure.